Mimi mwanamboga underscore 255 behind the camera bwana yupo mzee mzima au sio? Weusi OG. Yeah. Dada mambo? Poa. Poa. Yeah. Ishe vipi? Fresh. Yes, nice. Ndio first time kuonekana kwenye TV yetu ya Lobo Vibe. So itakuwa ni vizuri sana ujitambulishe kwa majina afu mambo mengine yatafuata. Kwa majina naitwa Sister Mira. Yeah. Sister Mira. Yeah. Jina nzuri sana. Yeah, ila kabla ya kwanza ishi yetu ambayo imetuweka hapa siku ya leo, sawa? Nataka tuanzie hapo kwenye harakati ya kuonekana leo kwenye hii kazi ya wanetu wa kazi hawa, okay? So, nashindwa kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea hapa kati, maana aliyeweka audio ni mtu mwingine lakini anayekuja kuonekana kwenye video ni wewe. Hii imekaaje labda? Labda waulize wenyewe. Okay, labda niwaulize wao. Yeah. Ili kuchukua muda gani kukariri kazi kama hii hapa? Maana tunaelewa ukaa mbele ya kamera sawa na kuigiza sauti ambayo sio ya kwako inakuwa ni vigumu. Hamna, sio vigumu. Sio vigumu. Yeah. Kweli sasa midomo inakuaje? Maana watu wako wanafuatilia midomo inaendana kweli na huu wimbo vipi? Yeah, inaendana. Inaendana. Yeah. Sasa ili kuchukua muda gani kukariri ile mistari ya aliyeimba Bimdani? Muda wa dakika 3 tu. Muda wa dakika 3. Yeah. Video yako ngapi kushoot? Ya pili. Yeah. Lakini kuna wana ambao alinidokeza na kusema kuwa wewe ni msanii ambao unapatikana kule Bingote Music Worldwide. Yeah. Ilikuwaje wakakuchukua wa majamaa? Walinitafuta tu wenyewe. Okay. Ya eti kuna kazi. Sijui huyu bi mdada ambaye ameimba audio hayo. Ndio tunakuhitaji wewe Mira. Uje utusaidie na hii nafasi hapa. Ya nikaja. Labda kwa upande wa management ya wajaongelea lolote lile management ya Bingote Music ya wajasumbua? Hamna. Lakini wamejua kwa umekuja kushoot video. Yeah. Unyama wengi. Kwenye hii video kuna mavazi tofauti tofauti, leo umepigilia nini? Uliingia shopping au ndo vile? Maana tunaelewa wengi wanaenda kwa azima tunasikiaga, lakini sina uhakika. Iko poa. Shopping. Ingia yeah, shopping. Yeah. Gharimu shilingi ngapi nini ngongo? Laki sita. Yeah. Hiyo laki sita ulitoa mfukoni kwako au ndo vile majamaa hao ambao walikushirikisha kwambia bana wanatakiwa ukashoot same fulani. Wao ndo walichukua gharama ya mavazi au ulijigaramia mwenyewe? Yeah, wamechukua gharama ya mavazi. Walichukua gharama. Mm-hmm. Lakini wao wenyewe wanadai kuwa sijui baada ya gharama ya mavazi, malipo yako ya kuonekana kwenye video walikupa 15,000, iko poa? No. No. Hawajanipa hiyo. Hawajakupa hiyo pesa. Mm, ni ndogo sana. Ndogo sana. Yeah. Ulifanya kwa shilingi ngapi? Ah, ni siri yetu. Siri yetu. Mm. Za chini chini tunasema chini ya kapeti, sawa? Inasadikika bimdada Huba ni mjamzito. Hii iko poa? No, hiyo mimi sifahamu. Ufahamu? Yeah. Unataka kumaanisha kuwa hamna ukaribu wowote? Hamna kabisa. Inakuwaje wakati tunaelewa wasanii lazima mwe watu ambao mna ukaribu, mnapeana siri nini zaidi nyote ni wanawake huyo? Hamna tu yani. Wasanii mmoja ambaye ana mazoea naye wa kike? Hamna. Hamna hata mmoja. Yeah. Why? Ndiye usina kabisa. Una? Yeah. Ushawe kukaa na kufikiri labda ukipata management utakuja waachane na hizo mishe za kufanya kazi za kundi na kufanya kazi yako mwenyewe kujitegemea? Inawezekana. Inawezekana. Yeah. Ni pesa. Ni pesa. Aina gani ya mwanaume ambaye unaweza kudate naye? Mwanaume wa aina gani? Mimi yoyote tu ambaye ataniingia rohoni mimi na date naye. Yoyote ambaye utampenda. Yeah. Oh, mdau nini msakatonge na nataji kudate na wewe. Kawaida. Yeah. Nipe namba basi. 076. Ah, utanipa tukimaliza hapa maana washambenga nini wanatuochi. So ukitaja hapa watakuja zichukue chapo afu mimi nitakuja nikose ready, nikose nafasi kwa kwao. Kweli. Labda kwenye mahusiano pesa nasikia ni kipaumbele sana zaidi sana kwa wanawake, iko poa? Mwanaume ambaye hana pesa hawezi kudate. Mimi nikishapenda napenda, awe hana pesa, awe na pesa, mimi nishapenda. Shapenda. Yeah. Mwanamke mmoja kuwa kwenye mahusiano na wanaume 10 kwa wakati mmoja, iko poa? Iko poa. Yeah. Labda unaweza kuhibuka washauri nini bimdadazi ambao wana hali kama? Hiyo aache. Waache. Na mke unakaa na mwanaume mmoja tu. Mmoja. 10 unawapeleka wapi? Ah, wao 10 sawa. Mmoja kununua mafuta, mwingine wa saluni, mwingine wa nguo, mwingine anahusika na masuala ya bando kwenye simu. Kwa hiyo yani wote 10 kila mmoja na majukumu. Hiyo haiwezekani kweli. Hivi ile ambayo waga ile ambayo waga nasikika huko mtaani kuwa mwanamke akikupenda haweza kukuomba pesa, iko poa? Yeah, iko poa. Kweli? Yeah.
Sasa inakuaje una shine sasa hiyo pesa ambayo unainunulia nguo ni nani unaitoa wapi unaposhindwa kumuomba mtu ambaye mbona mpenda? Kazi inafanya. Fanya kazi. Kazi za muziki. Yeah. Kunaomba naomba unihakikishie jambo fulani. Hivi muziki unalipa? Unalipa ndio. Unalipa. Yeah. Bosi ndo anawapa pesa. Yeah, anatupa pesa. Anawapa pesa. Naona kama umechoka sana yani naona da unapojibu nini kama mtu ambaye umesizi. Unasikia njaa? Njaa location. Tushakula. Sasa njaa inatoka. Ah, nyingine tu. Sasa umependeza. Asante. Hongera. Asante. Jambo lolote la kuambia utasamaje alobo vipi? Sogea, sogea kumbele kidogo. Sogea, sogea. Naona kama arudi nyuma shida kuelewa shida nini? Anashinda kujiamini. Lazima kuambia watazamaji wa Lobo TV. Mimi nikamwambia wazidi kumfuatia. Hapana ma. Njoo. Sogea kaa hapa. Sogea. Washinda kuambia kama nawapenda. Nawapenda. Na wazidi kukufuatilia pia na wazidi kukufuatilia sisi hapa kwenye kazi zetu. Yeah. Asante. Okay. Yes, asante sana ndugu mtazamaji wa Lobo Vibe TV. Ni mwanamboka underscore 255. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kudrop comment yako hapo down maana kupitia comment. Tuwajue kipi tufanye, kipi tusifanye. Huu ni mnyamwezi sana anifanya na check hadi kwenye mic. Bye bye.